Karibu tena kupitia Ambavyo TV Online, na ikiwa ni siku nyingine ambayo tumekuandalia ripoti ya leo, na tukianza na muktasari wake ambao ni uhalifu wa kivita huko Uvira. HRW ambalo ni shirika la kimsaada yataka vikwazo dhidi ya M23 AFC, na huko Rais William Ruto awadhihaki DR Congo na Marekani katika makubaliano ya amani yaliyofanyika huko Washington. Karibu kupitia Ambavyo TV Online na nikikuletea taarifa kamili. Katika ripoti yake ya hivi karibuni, HRW ambalo ni shirika la msaada linapiga moja kwa moja Kigali kuhusu jukumu lake kwa ukatili uliofanywa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika hilo linawasilisha mashtaka makubwa dhidi ya muungano wa M23 AFC, ARC na vikosi vya Rwanda, ikiandika mfululizo wa mauaji, ukatili wa kingono na utekaji nyara uliofanywa wakati wa uvamizi wa mji Uvira huko kusini mwa Kivu. Shirika hilo linatoa wito kwa serikali ya Rwanda kusitisha mara moja msaada wote wa vifaa vya kijeshi kwa uasi wa muungano wa Mto Kongo yaani AFC. Zaidi ya kukomeshwa kwa uhasama huo, HRW yataka hatua madhubuti ya mahakama kusimamishwa na kushtakiwa katika kesi ya uasi kwa wanachama wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda RDF na makamanda wa M23 AFC waliohusika katika ukiukwaji mkubwa wa kisheria za haki za kibinadamu. Rufaa hii pia inajumuisha mahitaji ya fidia ya haraka zaidi sana na ya kutosha kwa waathiriwa na watumiwa waliopata majanga hayo. Ripoti yetu inazidi kuongelea kwamba kama ukumbushwaji huo au ngome ya usalama ya Uvira ambayo ikiwa ni mji mkuu wa muda wa Kivu Kusini baada ya kuanguka kwa Bukavu. Mji huo ulianguka mikononi mwa M23 AFC mwanzoni mwa Disemba 2025. Shambulio hilo la ghafla lililoanzishwa licha ya makubaliano ya Washington yaliyohusishwa na kusainiwa na Felix Antoine Tshisekedi pamoja na Paul Kagame chini ya usimamizi wa Donald Trump, liliweka jiji katika hali ya kutengwa kabisa. Ilikuwa Januari 2026 tu, chini ya shinikizo kubwa la kidiplomasia la Marekani, ndipo uasi ulianza kujiondoa upande mmoja na kuruhusu serikali ama kikosi cha FARDC na vikosi vya wazalendo vya ndani kabisa kuchukua udhibiti wa jiji hilo Januari tariki 20. Kuanguka kwa Uvira kuliwapa M23 AFC kwa muda mfupi tu nafasi muhimu katika eneo la Greater Katanga, kitovu cha uchumi wa nchi, kwa kufichua uhalifu uliofanywa. Wakati huu HRW inaendelea kusema kuwa inasisitiza hitaji la haraka zaidi na kuleta utulivu katika eneo hili. Naye Rais William Ruto amewadhihaki DR Congo na Marekani katika makubaliano yao ya amani yaliyofanyika huko Washington. Katikati ya kukwama kwa michakato ya amani ya kikanda, Rais wa Kenya William Ruto amehoji vikali ufanisi wa ushiriki wa Marekani katika mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akishambulia moja kwa moja matokeo ya makubaliano ya Washington yaliyoungwa mkono na Donald Trump, mkuu wa nchi ya Kenya alionyesha kushindwa kwa mpango huo wa kidiplomasia, akibainisha kuwa uhasama ardhini unaendelea bila kuzuiliwa. Miezi 6 baada ya kuidhinishwa kwake, William Ruto sasa anatetea mabadiliko katika uongozi wa upatanishi kuelekea mamlaka ya kikanda, akidai kwamba Rwanda, Kenya, Tanzania na Burundi ndio wahusika pekee wanaoweza kuweka amani ya kudumu.
Uchambuzi huu unategemea ukweli halisi. Tofauti na mataifa ya mbali, mataifa haya yanakabiliwa na athari ya moja kwa moja na ya haraka ya kiuchumi kutokana na kutokuwa na utulivu katika maziwa makuu, na kufanya usalama wa kikanda kuwa muhimu sana kwa ustawi wao wenyewe bila kuangalia usalama na suala zima la kidiplomasia tu. Ni taarifa yetu kutoka hapa Mbavu TV Online, na tunakusogezea pia chambuzi aidha maoni mbalimbali kutoka kwa Wakongomani. Naam, nikisoma komenti chache ambazo wadau wameweza kuziandika kupitia page na nikinukuu yale ambayo wameweza kuiandika. Comment ya kwanza ambayo anakuja kuisoma ni hii ya jamaa anaitwa Irakiza Nelson, anasema kuwa najiuliza hivi mikataba ya Qatar na Washington inasemaje kuhusu M23 AFC RDF kutoka Rwanda? Maana walitoka Lemera, Sange, Luberizi, Luvungi wakapanda moja kwa moja Minembwe na Bijombo na Kaziba na Kabare. Hivi mikataba unasema wakitoka bonde ya Ruzizi waende Kamanyola. Sasa Watusi wa M23 AFC RDF kutoka Rwanda hawakwenda Kamanyola. Sasa unaona hapo waliheshimu mkataba au wakivunja mkataba? Huko walienda jana tu, walianzia vitu Bijombo na Minembwe. Sasa huko ndo kuheshimu mkataba au mlibadili mazingira ya vita? Nilishasema Watusi hawaheshimu mikataba, ila wanatafuta namna ya kuingia kwenye walitaka kwa njia nyingine. Hatutaki kusikia Wanyamulenge walioungana na utawala wa Kitusi nchini Rwanda kule Minembwe wakipiga kelele eti mnapigwa. Hakuna cessez-le-feu kama hawa Watusi wa M23 AFC RDF kutoka Rwanda hawajatoka Minembwe na Kaziba na Kabare wakarudi Kamanyola, basi wapigwe bila kuangalia sheria inasemaje. Drone za FARDC zimewafuatilia kote M23 AFC RDF kutoka Rwanda mulipoenda na picha zipo tayari. Hiyo ni mojawapo ya comment ya mtu ambaye ameweza kuandika kupitia peji, na nimekusomea ili ujue kwamba maoni ya Wakongomani kulingana na kile ambacho kinachoendelea wanazungumziaje. Lakini pia na wewe unaweza ukaandika comment yako ili tujue kile ambacho unachokifikiria na yapi maoni yako kwa yale ambayo yanaendelea hapa katika nchi yetu ya maziwa na asali, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ni nchi inayotamaniwa na watu wengi sana. Lakini pia nitoe nafasi nyingine ya kusoma komenti nyingine ambayo itakuwa ni komenti ya mwisho ambayo ni kutoka kwa wadau wetu kutoka hapa Mbavu TV. Nikisoma komenti nyingine hapa, anaitwa Francis Bizi anasema kuwa raia wanahitaji amani, Mungu asaidie wazungumze na kukubaliana. Huyo ni Francis Bizi anayeongea hivyo na aliyeandika hivyo.
Nawe pia ukihitaji kwamba tusome komenti yako, basi itakuwa ni vizuri pale unapoandika, ili tujue fikra zako kulingana na kile kinachoendelea hapa kwetu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na usisahau kwamba kama hujaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi ni vizuri uweze kusubscribe ili kupata update zetu za kila siku. Natoa nafasi nyingine ya kusoma comment. Naona comment ni nyingi, lakini wacha nisome nyingine ambayo ni kutoka kwa Jackfa Farado anayesema kuwa hao watu hawaeleweki kabisa. Naona kwa sasa wanakosa mwelekeo sababu ya kupigwa, bora waanze kuua raia. Hiyo ni comment yake, lakini pia komenti ya Zagabe John anasema kuwa ni wale wale wazungu wanawaambia watoke tena, wanawaambia wazunguluke sehemu ya vilima. Wanajua jeshi letu alijui vita vya bilimani. Ni komenti yake Zagabe John. Na tunafunga komenti zingine kupitia komenti yake Zagabe John ambayo ameelezea kama nilivyosema, lakini pia kama hujaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi ni vizuri kuweza kusubscribe.